the gospel artist also, ringtone, also condemned both Extendela and the Instagram model. Listen to what ringtone had to say. Extendela, naona ni kama saa tumeanza kuzoeana eh. Kazi yako ni kuchukua wasichana wadogo kuanza kuwa coach venye wanafaa kuongea so that you can be able to launch hiyo kipindi yako ya sex ya mtandaoni. Mimi nataka msitumie jina yangu. Extendela, nataka nikuonye. Be very careful when you're dealing with people like me. Extendela, mimi leo nikaamua nipige magoti chini. Niombe Mungu wangu. The spirit of God inaweza command mashoga wote wakuje wakunajisi. You can be raped by gay men. Mimi nakwambia nikiomba Mungu wangu majimaombi yangu itajibiwa. Utakuwa unapiga nduru lirepiwa na mashoga town. So cheza na mimi. Mimi na Mungu wangu ni watu wengine tofauti. My God listens to my prayers. I am warning you. And that is the last warning.